Please, kama utaki sisi kuwa beggars, kuwa watu omba omba, kuwa watu chokora, kuwa taoni hii, angalia ugali, angalia chinzi tunafopata pato. Pato letu la kila siku ni mahindi, na mahindi kosti yake ya fertilizer iko juu sana. Yote ambaye anafanya eka 1000, msiporudisha bei chini. Wakati huu atarutu wafanya 500 ama 400. Wale wanafanya eka 500 watarutu wafanye ekari 100, na wale wa 100 watarutu wafanye ekari 10. Na hiyo ni njaa imekucha katikati yetu, na unless unataka cartels waanze kusupply chakula kutoka nje za nje. Mzee Uhuru Kenyatta atakapoenda kustabu sasa atawacha legacy gani? Na alikuwa ametupatia ile inaitwa subsidy tangu siku hiyo alipoingia kwa serikali ya Jubilee, na tunaona leo tumerekea kabisa, hakuna kitu. Kwa sasa tunafahamu chenye kinaendelea kwa ulimwengu wa nje na ile vita ya Russia, kwa hivyo inafaa tujipange. Tunaomba serikali kuu na serikali ya county waweze kuangalia upande wa ukulima bila kusinzia wakati wowote, ili hao wakulima wa Singishu County na Trans Nzoia ambao ndio bread basket waweze kuchunga nchi na chakula kiwe ni cha gharama ya kuweza mwananchi kuweza kuimudu. Hata cereal hatuna chakula, hatuna hata kunia moja cereal, hatuna ile mahindi tumepanda kwa sababu hatutaweza kupanda kwa sababu ya bei. Bei saa hizi ni shilingi 6000 kuendelea. Mtu mwenyako tapach upande wa Marakwet ama Pokot, kunia inauzwa shilingi moja, shilingi 8000. Hapo wasingishu tunauziwa 6000 mpaka 6300. Eka moja inahitaji mbili. Hiyo shamba itoe kunia 8. Haitawezekana. Kwa hivyo itamaanisha hii inji inaanza kuisha tu kwa chakula.